So tractor imeanza kazi kulima vile nilikuwa nimesema pale mbeleni. Nimeingia saa moja. So ndio hiyo inakuja. Bye papa ngaleo. Aya yalama. Asante. So huyu ndio kijana ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi hapa, ndio nimekuwa nikifunza kutumia hii tinga. So hii tinga ni ile inafanya kazi kwa mashamba madogo, especially kama mkulima una shamba eka 2, 3. Hauhitaji kuwa na ng'ombe. Unahitaji kuwa na mnyama peke yake. Unavyoona nilivyosema nimeweka miguu ya lori inakamata hiyo shamba kweli. So imekuwa ni baada ya dakika 30 ambapo tulianza naye kazi. Na unaangalia kwamba mahali ambapo tumelima eka 1 yakaribia kuisha sasa. So tushamaliza 1 acre already. Tuko kwa shamba ya pili ambapo ni eka ya pili sasa. Na already a quarter ndio hii tunaimalizia. So hii ni experience ambayo tumekuwa nayo na katinga ketu. Within 1 hour tulikuwa tumemaliza 1 acre. The following hour tuko kwa hii shamba ya pili ambapo ni eka ya pili. Lakini tuna shamba kubwa. So hii ndio area ambayo tunayo. Ni eka 3, so tushamaliza eka 1. Lakini tulikuwa na target ya kwamba eka 2 tutalima na tinga yetu, alafu eka 1 tutalima na ng'ombe. Tuone vile experience ya ng'ombe na tinga iko namna gani. So pande wa ng'ombe ndio So hapa ndipo ng'ombe imelima kuanzia asubuhi saa 1. Hii ni almost a half an acre. Yes, almost a half an acre. Na bado wana kibarua hadi pale penye ambapo mahali ambako tinga yetu iko, hapo ndio mwisho wao. So hao ni ng'ombe wanaenda sahani 1, lakini yangu inaenda sahani 2. So kwa hiyo karibu sana kwa hii channel Rotich the Legend. Hii kazi ama hii tractor ambayo ninaitumia kwa sasa kwa kufanya ukulima
nisha confirm kila kitu vinye ilivyo, ama ndio na confirm sasa kila kitu ilivyo, ni kwamba hii mashine imekuwa nzuri. Hizi miguu zenye ambazo niliweka, miguu za lori, zinakanyaga shamba vizuri, zinakanyaga barabara vizuri, na imekuwa kazi ambayo imekuwa na challenges mingi, ijapokuwa nimeovercome yote. So for now, tractor unaona inanibeba, huwa na attach trailer pale ambapo nimeattach ile jembe. Mbeleni sikuwa nimeonyesha jinsi ambavyo hii kitu inakaa, lakini ndio hii sasa. Ni hivi tu. So hizi chuma hizi ndizo main pin huwa zinashika trailer kwa tractor, ambapo hizo chuma ndio hizi hapa zimeshika jembe. So nikimaliza kulima mimi hutoa hii jembe yote, alafu naingiza trailer pale, alafu kisha. Kwa hiyo nishamaliza kufanya kazi yangu ya kulima vile nilikuwa nimesema pale mbeleni. Asubuhi nilipoanza nimetumia lisali moja unusu. Tinga ilikuwa na shida kidogo ya zile pin za kuconnect jembe, so ilibidi niende nilete hizo pin zingine. So yale masaa ya kwenda kutengeneza pin nyingine na kuleta ndio ni gharimu, lakini sikuhesabu hiyo. Lakini kwa kazi yote kwa ujumla nimetumia lisali moja na nusu. Na hii shamba ambayo nimeilima ni eka moja unusu. So kwa hivyo nishamaliza kulima. So ni kupata kusafiri moja kwa moja hadi nyumbani. So nisha disconnect jembe tayari, nishaiweka kwa trailer. So shamba lenyewe ndio hili hapa. Wale bwana wenye walikuwa kilima na ng'ombe walilima wakafika mahali jua imekuwa kali na udongo imekuwa mgumu sana. So hawakuweza kumalizisha shamba lenyewe, ambapo unaona kipande chenye walipakia nikaje, na wamelima kwa siku 3, ambapo ni shamba eka moja peke yake waliofaa kuilima. So na mimi nishamaliza eka 2 zangu, na nimemaliza kazi. So tumemaliza kazi ya kulima, sasa ndio hawa tunaregea nyumbani. Dereva yangu anaendelea kufanya mambo yake. Jembe ndio hii tushamaliza kulima.